Mwanasiasa mkongwe Waruru Kanja amezikwa hii leo shambani mwake huko Chaka, eneo la Kiganjo, kaunti ya Nyeri. Kanja, ambaye aliwahi kukamatwa na kuwekwa kizuizini chini ya utawala wa wakoloni kwa kuhusika na vita vya Maumau, alifariki siku nne zilizopita katika hospitali ya Tumutumu baada ya kuugua maradhi ya kisukari. Miongoni mwa waliohudhuria mazishi yake mapema hii leo ni pamoja na rais mstaafu Mwai Kibaki, aliyemsifu mwenda zake kwa kuwa thabiti katika uongozi wake. Viongozi kadhaa pia waliomboleza na familia ya Waruru Kanja. Kanja aliwahi kuhudumu kama waziri wa masuala ya mawasiliano na pia kuhudumu kama mbunge wa Nyeri mjini. That we believe in whatever Waruru did or talked to us about. Now, if we don't, then we are useless. For the reason that if you are genuine about the language you speak, you will do what you do live for.